Kofi tafadhali. Phil, ni kama kimeumana lakini ni sawa. Karibu sa. Hello, hamujambo? Hamujambo! Unajua leo Your Excellency, wacha tu niongee leo niseme ukweli. Tumekuja sana drama festival hapa, but for the first time kuko na stage, kuna downstage na upstage. Nakumbuka wakati? makofi kidogo jamani. I remember kuna wakati tulikuja pale, ilikuwa ni the late hayati President Mwai Kibaki alikuwa pale. Na sisi tunakuja, unakuja kuperformia president. Tukakuja mpaka tukajiangusha kwa nyasi. Sababu tuko mbele ya president. Only to be told after kumaliza, president alikuwa ametoka kidogo. Sasa, Mr. President sana, Deputy President, tunafurahia tukiona amba, muko intentional na art. Alafu kwa sisi ambao tuko kwa art, manze tuendelea hivyo hivyo. Tulikuwa hapo, tuko hapa na tunaendelea na Mungu wako mbele. Sio? Asante. Yeah, Your Excellency, all protocols observed.